aliinama kuweza kumuomba, naye binti akawa amekubali ile mahusiano kwamba akawa anasema mimi pia nakupenda. Jamaa alifurahi sana. Hoyo cheki mambo. Sema mambo leo kufanya mahusiano haya kuanzia yalianzia hapa. Mahusiano haya halisi yalianzia hapa. Asema anapenda nikuite Ayumu. Cheki mambo haya. Na hapo ndipo mahusiano alipoanza. Jamaa alikumbuka sasa. Sasa hii ni noma. Sensei anakwenda kuolewa na yeye kumbukumbu zimekuja. Nini kinakwenda kutokea? Ngoni mambo. Soma kwao kumbe mimi Ayumu. Ni Ayumu. Se. Haya anajikumbuka kama mimi ni Ayumu. Ah. Noma hiyo. Cheki mambo. Kumbe mimi ni Ayumu. Wase. Ni makosa makubwa kwa sababu kumbukumbu za bwana mdogo zimerudi na binti anakwenda kuolewa na Fuji. Noma hiyo. Alikuja kwa hasira mpaka huko. Sasa kumkuta bwana. Kaambia kwa nuku niambia mimi ukweli. Ingenda tambara. Kaambia kumbe mimi ni binadamu, nilikuwa binadamu. Nde kakishe tambara. Kaambia kwa nini unificha muda wote kuniambia ukweli kama mimi binadamu? Tashikaji, umayakasema. Kaambia unajua ulikuwa binadamu ndio. Lakini njia ya kuweza kukusaidia kwa wakati ule ni kukufanya wewe kuwa vampire. Maana lazima uongee kufa. Natakio nanka. Jamaa na dakika. それとも何か？お前は人間だった時が懐かしいのか？さあ、お前ミスコビアダム、センディオ。カスマソイヴォトゥ。どうしてコアニーニー。よ、それから。さあ、ハブルコーノネカヨナクウンダクファ。思い出してしまったんだ。ウシコンペネコンボカコンボコンボザムイショ。カンベコウリマナミケ。コイビトタルコアニンペンズワンゴシオ。カンベノジャムブラリミョンコシトゥア。人間あの子はポカンアポマンゾンのコジャファムロスワ違うそれならあんたにカンビアパンナにウェウムズワビシャわからないシジャタカクエレワカビサワラスタキクエレワアカメザコンドカチェックマンボイアメシャユウクエリウキジャナクサマアパンナオレニシカワカランシエレイカビサクスウェムトお前の本当の辛さを理解できるのは。あそこまくときもやんとだときファン。この俺だけだ。ねめめ。ありがとう。あそこまびんちゃんレッドにんばんにレオ。いばれせまさんて。あまらありぐすわろまらこわざな先生。なびんちふうなふうじゃれだこむかまちゃ。じゃあまた明日学校で。かわんだこわなけしゅしゅれに。あ。Sema haa, takuwena kesho pia. Hee, jamali chazi diwa, wabataka kata kumshika bintu. Oho, kambia usikumwema, kambia usikumwema na wewe pia. Kina likuwa kimuangalia binti kwa macho ayo. Sema eleza kundoka Fuji. Kurumiyaku. Wakati binti narulila shanga kumkuta Kurumiyama, mesipema mblanguni kwake. Cheki mambo ayo. Kambia kurumia nka? Tunika kaiti. Njoo ndani. Simai binti, alifungua timaya, waleza kuingia ndani. Binti alishtuka. He, kubili afunga mlango. Kaa chini, kaa pali. Lakini weza mina yumu anamuangalia kumbu wenye mpenzi wake. Washo. Na walikuwa hawajuani. Cheki mambo ayo. Lo! Goma hiyo. Cheki mambo hiyo. Kana muangalia sana. Leo. Usta no? Kambia kuna shida gani? Njoo kaa hapa. Kaa meza kumkalisha. Sasa. Alikuwa na maswali ya kumambia. Kambia hey. Moshi. Kama. Angekuwa hai. Yule kijana yule. Ayumu. Angekuwa hai. Ayumu ga ikite tara do suru? Ungefanya nini kwa mfano? Alimuuliza maswali yale pale kidogo tu. Binti ilimshtua tena hiyo habari. Nani itai? Nani ga? Hamna. Haina haja ya kujua. Sonna koto kangaete do suru no? Ii kara. Afikiria nini kumhusu? Kama wewe ni jibu. Aitai kana. Anasema lazima nitaka kuweza kumuona. Anasema kama yuko hai lazima nimuone. Osai ka. Na miaka 25 sasa nategemea kwamba yeye awe na miaka 25. Nani? Lakini sidhani kama hilo linaweza kuwezekana. Na nani yume? Na mimi natumaini katika hilo lakini sidhani kama linaweza kuwezekana.
Itai nani shini kitano? Kwa nini kimekuja kukuleta hapa duniani bwana? Hebu tufanye mambo mengine. Hata kunitania. Alipomwangalia Kolomia alikuwa ameshaishia. Manake binti alishtuka. Kwa nini ameuliza swali kama hilo? Aliita Kolomia, lakini alikuwa hayupo. Lo! Bonge la noma hili. Kolomia alikuwa huko mtaani. Ameshakumbuka kila kitu kumhusu yeye mashake. Sasa nini kinakwenda kujiri? Maana Fuji ana mpango wa kumuoa binti huyo. Hivi kitu kinakwenda kuaje? Siki mambo. Binti anaanza kushtuka, huenda yule ni Ayumu. Siki mambo. Sasa meno ya vampa yanamtoka. Hatimaye anakumbuka sasa kumbe huyo ndo binti ambaye alikuwa naye na mahusiano naye hapo zamani. Akitoka na meno ya vampa anapokumbuka kumbukumbu ya nyuma, yale meno yanatokea kumuondoka. Cheki mambo hayo. Shuli. Alitembea huku na kule katika hali sio kawaida baina, kwa sababu ana mawazo mengi sana. Kumbe mpenzi wake ni sensei, na yeye ndiye yule Ayumu ambaye binti anamlilia. Lo, binti anakuja kufundisha, lakini wanaona kama analeta surprise ya kutosha. Walikuwa wameandalia bonge la surprise binti huyo. Wengi walikuwa wanasherehekea, wameweka mapambo baoni kwamba leo wanamja kumpa ongea mwalimu wao kwamba leo anakwenda kuweza kuolewa. Cheki mambo. Kwa mtengenezia keki ya furaha, ya kumuaga, ya kumtakia hongera katika ndoa yake, sababu anakwenda kuolewa. Wanafunzi walikuwa na furaha kweli. Mwalimu hongera. Lakini mtu mmoja alikuwa na furaha, alikuwa ni Koromia. Alikuwa ana furaha kabisa. Amejitenga na wengine. Watu wengine wanasherehekea huko, yeye amejitenga mbali kabisa, sababu ana uchungu moyoni. Sababu tayari amekushajua ukweli kwamba mpenzi wake ni sensei na anaolewa na Fuji, sababu yeye alikuwa ajitambui. Alitoka akaondoka na binti aliweza kuona kile kitendo. Hatimaye alikuja kufungua piano, maana mfadhili wake mkubwa ama mfariji wake ni piano, anapenda kuipiga mara kwa mara. Alipiga ile piano ambayo alikuwa anaipigaga yeye zamani alipokuwa na sensei. Hapa ndio sasa anaamua kupiga piano original alipokuwa na sensei. Sikilizia ngoma hiyo. Ndio anaipiga yote mwenyewe, kumaanisha kwamba hii piano anaifahamu. Cheki mambo. Alikuwa akipiga piano ile kwa uzuni, akikumbuka yote mara ya kwanza kuonana na binti, ambapo yeye alikuwa mkumbuki bibie. Mambo yote aliyofanya na bibie anayakumbuka leo. Kumbe yule alikuwa ni mpenzi wake, wala hakukosea. Ndio maana bibie alikuwa na hisia za karibu sana na yeye. Ndio maana pia yeye alipojaribu kuweza kumuma binti yule aweze kunywa damu yake, hajikuta kwamba anashindwa, kwa sababu waliwahi kuwa na ukaribu zamani. Ndio maana siku ile alipokuwa anapiga ile piano, bibie alikuja kumsaidia. Manaki ni kweli. Tumana siku ile bibie alimtaja. Leo alikumbuka yote kabisa. Bibie alikuwa analia kwa sababu yake. Leo wanakuja kugundua kumbe ni kweli. Bibie ni mpenzi wake. Alikuwa mpenzi wake. Na maana ukaribu wao ulikuwa ukiwavutia wote wawili kati yao. Furaha alicheka pamoja. Leo alikuwa anapiga piano kwa huzuni, kwa kilia. Kumbe yeye mpenzi wake ni sensei. Roho iliuma. La. Anakumbuka mara ya mwisho kwanza kukutana, walipokubaliana sasa wao wahusiana. Siki kitu hapo. Walipendana sana mpaka siku ile wanaweza kuachana. Alikuwa akikumbuka yote. Alikuwa analia. Binti aliingia. Alikumbuka mara ya mwisho alikuwa hapa, walikuwa wanapiga wote ile stance, ile key, ile piano. Walikuwa wanapiga wakiwa wote pamoja. Kabia angalia, dole bako ni vifupi, yangu ni virefu, kwa lazima nipige vizuri kuliko wewe. Hatimaye ndio piano alikuwa anaweza kupiga ikiwa wawili kwa pamoja namna hiyo. Mkono mmoja alikuwa anapiga yeye, mkono mwingine binti alikuwa akichanganya. Na hivi ndivyo ilivyokuwa na kumbukumbu anayokumbuka mwamba yule Kormiankang. Tumeshindwa.
どうして?ガファリスキア。ニウェウ。え、アカフタマチョウズやラカサン。チェキマンバー。